wakina Mohamed Zograna ambao yeye alikuwa anaongoza katika ile eneo la kiungo mshambuliaji, kwamba mimi nacheza kama sehemu ya mchezaji kinara pengine katika ile eneo. Amekuja Yanga, amewasaidia. Sasa mchezaji mkubwa huwa anajitokeza pale katika pia mechi kubwa na kuamua matokeo. Alifanya hivyo dhidi ya Simba, akafanya hivyo dhidi ya Club African. Means ni kwamba alikuwa na huo ubora pia hata kwa wachezaji wake, katika mazingira ambayo nasema tukiwa gani inabidi tupambane, tukiwa imani inabidi tupambane. Kwenye bench unakutana na mwalimu ambaye amejitahidi kuiseti Yanga icheze katika system ambayo kwanza Yanga ilibadilika kutoka kwenye pasi tatu mpaka kwenye goli la mpinzani wa kutumia mawinga pekee mpaka Yanga ambayo inamiliki mpira. Yanga amemiliki mpira akiwa nyumbani kwa Al Hilal, yani Sudan. Yanga amemiliki mpira nyumbani kwa Monastir akiwa ugenini, hata kama alipoteza kinali alimiliki mpira. Hiyo ilikuwa inadhihirisha kwamba kuna namna ambayo Yanga ilikuwa na mabadiliko makubwa sana hata kwenye namna ambavyo wana approach michezo yao, kitu ambacho imeenda imemlipa. Faida nyingine kubwa, yani Yanga anakwenda Kongo ni kama vile kila juma shambani anakwenda kutembea nyumbani kwao. Wachezaji ni wengi ambao wamezoea ile hali ya pale, wanafahamu namna ambavyo mitaa na kona kona za kupita ambao inaweza kwenda kuwasaidia Yanga. Andre Mtine amehudumu ndani ya TP Mazembe. Maana yake ni mtu ambaye anajua nikifika jambo la kwanza lazima nikagusa eneo hili, inaweza kwenda kunisaidia. Matokeo yake Yanga anakuwa anashinda. Kwa hiyo moja ya maeneo ambayo Yanga amefanikisha ama amefanikiwa kiasi ambacho unasema msimu huu Yanga anaweza kwenda kubisha katika uwanja wote ule nyumbani, yani ugenini kwa nyumbani kwa mtu yote yule, ikiwemo baadhi ya maeneo ambayo yeye amewahi kufanya kazi. Kwa mfano nazungumzia Mazembe ambayo imechukua taji la ubingwa wa Afrika. Maana yake ni kwamba Andy Mtine katika kipindi ambacho Mazembe anafanya vizuri, yeye ni miongoni mwa watu ambao alikuwa na officiate au matukio yatokee kwamba sisi tutashinda leo katika uwanja ugenini. Yuko Zambia anapambana. Maana yake ni kwamba una mtu ambaye anajua in and out namna ya kucheza hizi mechi za Afrika. Kwa hiyo aina usajili uliofanya Yanga na aina watu ambao wako nao, kwa kiasi kubwa ninaamini wamechagiza Yanga kuwa hivi. Kwa hiyo sitoshangaa kuona Yanga wakafanya vizuri zaidi ambavyo wamefanya, kwa sababu wana kila sababu na wamedhihirisha kwamba wanaweza kucheza mechi zao kikubwa. Yaani sistemi, kwa sababu niko Tanzania na Yanga iko Tanzania na unanisikiliza wenyewe. Nazungumza kwa sababu ya kile ambacho kimetokea katika haya mashindano ya msimu huu tofauti na misimu mingine yote. Na basi na shaka hata ukienda kwa mashabiki wangu kwenda kuuliza kitu gani ambacho nyinyi mnasikia raha katika siku za usoni, ni kwamba wanashiriki ligi ya wanashiriki kombe la shirikisho, lakini pili wameongoza, wametinga katika robo finali wakiwa wanaongoza kundi na performance bora juu kwa wachezaji wao. Leo hii kwenye mtandao wa kijamii Mudathiri haya anagombea ni mchezaji bora, mfunga goli bora. Means ni kwamba vitu kama hivi Yanga walikuwa wanakosa, lakini leo hii wanaliki kwenda kupiga kura kwa wingi na anaongoza kwa 70%. Basi zaka atakuwa amepitishwa pia. Kwa means ni kwamba unasema Yanga kama ameweza kushinda nyumbani kwa TP Mazembe ambayo inaonekana kuwa imepungua, lakini Yanga ameongeza kiwango. Tutoe tu mfano kwa watu ambao labda wanabeza kwa hiki ambacho Yanga amekifanya zile TP Mazembe. Yanga ambayo ilikuwa ni misimu miwili nyuma ingechana Mazembe sasa hivi, nini kingetokea? Maana yake Mazembe ingeonekana kuwa bora kwa sababu Yanga angekuwa hajaongeza, lakini Yanga ameongeza thamani yake na amekuwa bora. Kwa hiyo Yanga ameonyesha kwamba anaweza kwenda kucheza mechi ugenini na akapata angalau alama moja na akaweza kushindana katika uwanja wake nyumbani kwa ushindi wa zaidi ya goli moja, ambalo katika haya mashindano ya CAF ni magoli ni miongoni mwa kipengele muhimu sana. Unamfunga mtu ngapi na unafunga ukiwa wapi?